Okay, sasa so, oh wow, nice skin like milk. Client wetu tumemfanyia leo full facial. Hii ni dakika za mwisho. Hii ni treatment baada ya facial yote. Hapa tumetoka kufanya mask kama unavyoona. Baada ya mask ndio tunafanya light. Hii inaitwa LED light therapy. LED light therapy inafanywa after facial. After full facial tunaingia kufanya LED light therapy kwa 15 to 20 minutes. Tumemaliza ndio tunamfanyia mteja wetu. Hii LED yetu ina rangi, ina color. Ina color 7. Kama mnavyoona. Hizo color 7 sio tu kwa ajili ya kila mtu. Yellow color ni kwa mtu ambaye anachunusi sana, ana mafuta sana. Kwa kutokana na ngozi ya mteja wetu tumeichunguza tukaona kwamba mafuta yake yamebalance vizuri. Kwa hiyo tunamfanyia color ya aina nyingine, kuna blue light, kuna red light. Ina cool ngozi yako. Ina lainisha wrinkles. Inazuia wrinkles za mapema. Inafanya ngozi yako kuwa laini yenye kuvutia. Kwa kawaida mwanga unaotoka kwenye light therapy unasaidia sana kuipa nuru ngozi, kufungua pores, kuhakikisha ngozi yako haichoki. Haya ni mambo ambayo unaweza ukapenda mwenye kujifanyia kila mwezi. Safi. Ya, kila mwezi. Unaona ngozi yake inapata ule mvuke. Inapata ule mvuke na inapata ile light therapy. For more information na kujua zaidi, karibu Papillon. Tufanye skin consultation. Kwa huduma kama hizi za facial kubwa kubwa, tunafanya skin consultation kwa bure. Ili kuendelea na treatment kama kawaida. Kwa hiyo unakaribishwa sana ili kuelewa ngozi yako inataka nini na kujua zaidi. Kama mnavyoona ngozi ya bibi hapa, ime glow. Mambo ni moto. Facial yetu huwa haina mchezo. Majibu yanakupa hapo baada ya facial. Kama unavyoona ngozi ya bidada hapa inatoa majibu, imejibu. Karibuni Papillon Spa. Na hiyo ndio LED light yetu, tumemaliza, tuna cut off kwa sababu sasa imefika 20 minutes. Tusije tukazidisha, tukamfanya mteja wetu tukafanya tukampa kitu ambacho sio kizuri. Bye.